Majina yangu kamili naitwa Gwakisa Mwakioma Kamugisha. Nimezaliwa Mwakaleri Tukuyu Mbeya. Na huyo Kamugisha ni baba yangu mimi, ila yeye yuko huko Bukoba kanda ya Ziwa, mkoa wa Kagera huko. Na mama yangu mimi amezaliwa huko Mwakaleri Tukuyu Mbeya. Mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kwenye tumbo la mama yangu mimi. Samani sana. Hiyo ndio historia ya maisha yangu mimi. Usiwe na hofu kuhusu mimi mama. Maana mimi mwanao, mama akili yangu inajielewa. Mimi najitambua sana mama. Manake wewe ndio nguzo yangu. Bila wewe mimi hapa siwezi kufanya chochote. Haya mama. Na nimekuza peke yako mwanangu kama unavyojua. Haya, wewe usiponisaidia mamako mimi nitafanyaje? Nimekuelewa mama. Unajua nini mama? Mimi mpaka nafikiria kwamba nikuombe uniruhusu kutoka hapa kwenda mjini kutafuta maisha. Nilikuwa na sababu nyingi mama. Nimetizama, nikaangalia, nikagundua haya mazingira mama. Bila mimi mtoto wako wa kiume kupambana, ina maana yatobadilika haya. Ninataka nilete mabadiliko hapa, sio kwangu mimi peke yangu. Au kwako wewe. Nataka na kwa wana kijiji wote mama. Sawa mwanangu. Lakini sasa unajua mjomba wako hamfahamiani. Alafu ni muda mrefu sana kwa sababu aliondoka ukiwa mdogo sana. Sasa hapa nataka nifanye naye mawasiliano ili hata kufika kule itakuwa ni rahisi kwako kukupokea. Sasa hapo mama utakuwa umenirahisishia. Sawa. Utakuwa umenirahisishia sana. Maana nikiingia mjini afu nikafanikiwa kukutana na mjomba, ina maana maisha yangu yatakwenda kwa wepesi. Kila nitakachokitafuta kitakuwa kinisumbui sana. Maana mimi lengo langu siku moja uje kutuchungulia pale tunarudi na gari mama. Ni kuendeshe. Naingia na gari hapa mama, ninapiga honi. Sawa mwanangu. Sawa. Sasa ni hivi. Pale nenda pale ndani kwangu pale. Chumbani kwangu pale. Kuna meza hapa chini pale. Picha zangu pale kachukue pale zile. Haya mama. Wakisa, hebu kaa kwanza. Wakisa, hebu naomba nisikilize. Unisikilize mimi mama yako. Unajua akili zako nazijua vizuri mimi mama yako. Na kujua uko vizuri na una akili timamu kabisa. Kwa hiyo ukifika kule mwanangu, naomba utulie. Utulize akili zako. Hata ukitafutiwa kazi mwanangu, naomba ukae ufanye kazi. Na uende ukafanye kile ambacho kimekupeleka kule. Sio uende kule akili zako wai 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 wai. Watu watakuchukulia chizi mwanangu. Hata mjomba wako atasijui kama anaweza kukutafutia kazi tena. Sijui umenielewa. Haya mama. Haya, naomba nitakachukua zile picha. Mimi nakuahidi wewe. Uniamini mimi. Hakuna kitakachoharibika mama. Unaondoka na zote hizo picha au ndio ungeendaje? Ungefikaje huko? Ungemjuaje mjomba wako? Ndio maana nakwambia mwanangu tuliza akili. Wewe mbona uko hivyo? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Hebu shika kwanza hizo picha. Hebu ngoja kwanza nikwambie, nimesahau. Unasikia eh? Mjomba wako anaitwa Mwakangale Mwakioma. Wewe Gwakisa Mwakioma. Mama. Sasa ukisahau jina, ukibadilisha sijui uito sijui Gwakisa sijui nani nani huko sijui mwaka nani huko kwa babako, mjomba wako hutampata. Maana yake sisi tunajua kwa sababu unaondoka kuna simu zetu tunachaji kwenye sola. Mara simu inazima chaji. Haya, utafikaje? Utamjuaje mjomba wako? Lakini ukiona hizi picha mwanangu, ukimuonyesha tu mtu, unaona ni rahisi kumpata. Sijui unanielewa vizuri. Haya mama, hizi picha kwanza shika. Unielewa? Naomba unisikilize kwa makini. Kwanza zihifadhi hizo picha vizuri.
Uzihifadhi vizuri mwanangu, utulize akili zako. Siwezi kupoteza kumbukumbu yako. Haya, naomba ukae unisikilize kama mamako. Haya. Unakwenda mjini mwanangu kutafuta maisha. Ukikutana na mjomba wako amekutafutia kazi mwanangu, fanya kazi. Tena ukikutana na mtu akikupiga kikumbo tizo mwanangu, neno lako kubwa samani. Ah, sitaki ugomvi. Hataki niumize mama. Hata kikumiza mwanangu mjini kuna mengi. Na kitu cha pili mwanangu, wanawake. Wanawake mwanangu kanao mbali. Kwa sababu utakuwa na pesa mwanangu, wanawake watakufuata na utatamani wanawake wengi. Kwa hiyo naomba mwanangu uwe makini. Na pombe mwanangu. Nimekulea vizuri mwanangu, pombe hunywi wewe. Nimekulea malezi mazuri. Kwa naomba uwe makini. Huvuti sigara wewe, huvuti pombe, usije kaenda mjini ukapata vishawishi. Sio, unanielewa vizuri? Eh mama. Kuwa makini mwanangu. Na cha tatu cha mwisho mwanangu. Ukipata kazi yako nzuri, naomba mwanangu uwe mchumi. Ukipata 199, 100 weka. Au 99 mwanangu ficha, hata kama kwenye kibubu, hata kama kwenye nini. Sio, unanielewa vizuri? Ficha mwanangu. Unikumbuke mimi mama yako. Unaona mazingira yetu haya? Unaona jinsi tunavyoishi mwanangu? Bila wewe mimi nitafanyaje? Wewe ndio unakuja kubadilisha maisha hapa nyumbani mwanangu. Sio, unanielewa vizuri mama? Nakuelewa mama. Maneno yako yote nimeyasikia. Sawa. Nitayafanyia kazi. Umeniambia mama, nikikutana na mtu mjini, hataki niumize. Mwambie samahani. Ndio. Eh. Ukaniambia la pili. Ndio. Kwamba nijiazali na wanawake mama. Si ndio mama? Kabisa, ndio kikubwa hicho. Alafu kaniambia la tatu, niwe mchumi. Ndio. Niwe nawekeza. Ili kesho nirudi kuinua maisha yako. Sawa, mama kabisa. Na ya kwangu. Sawa mwanangu. Sawa mama. Sawa mwanangu. Si nimeyazingatia? Ah, umeyazingatia kabisa. Sasa mimi mwanangu nakupa baraka zote. Nakutambikia mwanangu tu. Tu. Uende salama mwanangu. Tena ninakuamini. Bule bule dada. Lenino angazaka na mashaka, isimu zako zindembuise. Wangare mkubuka mibombe serikali, tasi nkampokere njomba kwangu. Tukaganiraga masiku mingi, ni msukile fijo. Nalori. Ndaga. Hakuna shida. Cha msingi alikuwa amepanda magari ya, tulisema amepanda magari ya jioni. Basi tayari kufika asubuhi na mapema sana, na mimi ndio niko najiandaa hapa kwenda kumpokea. Ndio. Hakuna shida dada, cha msingi mjomba anajua anakuja kufanya nini mjini. Basi nitakuwa naye makini. Ndaga mwe. Maponye. Ndaga.
Napokanyaga ardhi ya jijiri. Naomba Mwenyezi Mungu uniongoze, unisimamie, niweze kuishi vyema katika mji huu. Hata huyu mwenyeji wangu anayekwenda kunipokea sasa, hanishike mkono niweze kuishi naye vyema. Mungu nisimamie. Asante. Samahani kaka. Mayako blaza. Nilikuwa naomba unisaidie niweke line yangu kwenye simu yako. Nataka nimpigie mama yangu kijijini, anipe maelekezo. Eh. Samahani sana. Wachize. Eh? Toka hapa. Ba. Samahani. Nenda huko. Simu yangu imeisha charge blaza. Eh? Sasa nani atanisaidia mimi? Hey, bure bure dada. Ndaga mwe. Mangu komere simu zikupatikanika fiki. Ah, mfikire kinja kingi sana ngamona. Afuna mwenye ndo muda kwenda kazini umefika. Si unajua kwanza serikali tena hizi dada. Sasa wewe endelea kumpigia simu, ukimpata mtumie namba yangu ya simu anitafute. Hivi unasema umevaje vaje? Mwe. Aya, ndaga. Aena. Namku. Ondoa shaka, nafika sasa hivi hapo. Sawa mkuu. Ndio mimi hapa. Nahisi kama nimechanganyikiwa vipi. Mbona sielewi? Simu yangu imekwisha chaji. Kumpigia mama siwezi. Mjomba mwenyewe sijamuona mpaka sasa. Mama amenichanganya sana.